Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV ili uweze kuwa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosca TV, pride of people. Nashukuru sana Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni, Rais wa Uganda, Mheshimiwa Dr. Philip Isidori Mpango, makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa mawaziri wa Tanzania na Mheshimiwa mawaziri wa Uganda mliopo, Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na wakuu wa mikoa ambao mradi huu utapita kwenu mliopo, Waheshimiwa wabunge ambao mko hapa, na nitumie fursa hii kutoa pole sana kwa wabunge na bunge zima kwa kifo cha mbunge wetu. Ndugu makatibu wakuu mliopo, waheshimiwa mabalozi mliopo, wawakilishi wa kampuni na za wawekezaji wa mradi wa Total na CNUC, waheshimiwa viongozi wengine wa serikali zetu mbili, viongozi wa vyama vya siasa mliopo hapa na viongozi wa dini, wageni waalikwa, wanahabari, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, napenda kwa niaba ya serikali na Watanzania wote nitumie fursa hii kumkaribisha sana Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni, Rais wa Jamhuri ya Uganda, pamoja na ujumbe wake hapa nchini. Natambua kuwa Mheshimiwa Rais Museveni sio mgeni hapa Tanzania. Yeye ni mwenyeji. Aliishi hapa. Amepata elimu ya chuo kikuu hapa. Lakini pia hata baadhi ya watoto wake amewapatia akiwa Tanzania. Kwa hiyo huyu ni nusu Mtanzania, nusu Mganda. Zaidi ya hapo, kama mnavyofahamu, tangu awe rais wa Uganda, Mheshimiwa Museveni amefanya ziara mara nyingi sana hapa Tanzania. Na hii ni ishara ya uhusiano wa kindugu na kihistoria kati ya mataifa yetu mawili. Nitumie fursa hii kuahidi kuwa serikali yangu tutajitahidi kuenzi, kukuza na kuendeleza uhusiano wa kidugu, kirafiki na kihistoria kati ya mataifa yetu mawili. Mheshimiwa Rais Museveni, waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, hivi punde tumeshuhudia uwekaji saini mkataba wenyeji au mkataba hodhi, host government agreement, kati ya Tanzania na kampuni ya bomba la kusafirisha mafuta ya Afrika Mashariki au East African Crude Oil Pipeline. Kupitia mkataba huu, nchi yetu imeridhia bomba la mafuta kujengwa katika ardhi yetu, lakini pia kujengwa bandari ya kupokea mafuta ghafi kule Chongoleani, Tanga. Hii ni hatua muhimu sana kuelekea kuanza kwa ujenzi wa bomba hilo. Tangu tuanze majadiliano yetu ya kutekeleza mradi huu, tumesha saini mikataba muhimu mitano. Mwezi Mei 2017, Tanzania na Uganda ilisaini mkataba wa ushirikiano, intergovernmental agreement, ambao uliweka msingi wa kuanza majadiliano. Aidha, tarehe 11 Aprili 2021 nchini Uganda ilisainiwa mikataba mitatu: mkataba wenyeji au mkataba hodhi kati ya Uganda na kampuni ya ICOP, mkataba wa ushuru na usafirishaji, na mkataba umiliki wa hisa wa bomba la mafuta. Na mkataba wa tano ndio huu ambao tumesaini leo. Hivyo basi, napenda kutumia fursa hii kuwashukuru sana sana na kuwapongeza wote walioshiriki katika kufanikisha majadiliano na kusainiwa kwa mikataba niliyoitaja.
walitambulishwa mapema, tunawapongeza tena kwa mara nyingine. Shukrani za pekee na pongezi za pekee ziende kwa mtangulizi wangu hayati Rais Dr. John Pombe Magufuli, ambaye alishirikiana kwa karibu zaidi na Mheshimiwa Rais Museveni katika kuhakikisha mradi huu unatekelezwa. Na mimi nimekuja kuendeleza pale walipoishia. Nazishukuru na kuzipongeza pia kampuni za Total na Sinok ambazo zimeonesha dhamira ya dhati kutekeleza mradi huu. Waheshimiwa viongozi, manufaa ya mradi huu yapo mengi sana na mmesikia hapa, kuanzia ajira, kuanzia kwenda kwenye matumizi ya korido, kwenye miradi mingine, fidia zitakazolipwa na mambo mengi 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 ambayo yamesemwa. Lakini kubwa zaidi ni kwamba kati ya kilomita 1443 za bomba hili, kilomita 1147 zitapita Tanzania ndani ya mikoa minane na wilaya 24. Naamini ajira nyingi sana kwa upande wa Tanzania zitazalishwa hapa. Na kama mnavyojua wa Tanzania, tuna deni la kuzalisha ajira zaidi ya milioni 7 kwa miaka mitano hii. Kwa mradi huu utatuchangia ajira nyingi sana. Pili, kama mnavyofahamu, mradi huu unatarajiwa kusafirisha mapipa ya mafuta bilioni 6.5. Hakuna shaka idadi hii itaongezeka kwa sababu tumemsikia Mheshimiwa Rais akisema eneo ambalo sasa hivi tumeingia nalo mikataba ugunduzi ni 40% tu, lakini bado kuna 60% inaendelea kufanyiwa kazi, na bila shaka nayo ikigundulika itaingia kama sehemu ya mradi huu. Hatua hii itaweza kuongeza mapato mengi kwenye nchi zetu. Mathalan kwa nchi yetu Tanzania, bali ya gawio la kuwa na hisa kwenye kampuni, na kama ilivyosemwa hapa tumeingia kwa kiasi chote tulichomegewa 15%. Kwa hiyo mbali na hisa hizo tutapata 60% ya faida ya mapato ya kodi, ambapo wenzetu Uganda watapata 40%. Mapato mengine kama ilivyotajwa na rais mheshimiwa waziri. Kwa niseme kwamba mradi huu ni wa faida sana sana kwetu. Lakini tatu, mradi huu utachochea shughuli za utafutaji pamoja wa biashara ya mafuta na gesi kwenye eneo letu la Afrika Mashariki. Kama mnavyofahamu, mbali na mafuta yaliyogunduliwa Uganda, hapa Tanzania pia kama ilivyosemwa kwenye ziwa Yasi, tuna mategemeo ya kupata mafuta. Lakini ukiacha Tanzania, DRC na wenyewe wana mategemeo makubwa ya kupata mafuta, na muundombinu utakaotumika kusafirisha mafuta haya yote ni hii ambayo tumeiweka saini au tumekubaliana kujenga. Lakini zaidi ya hapo, nchi yetu kama alivyosema Mheshimiwa Rais imefanikiwa kupata gesi, na mradi huu utatupa njia sasa ya kujenga bomba la gesi kwenda Uganda na nchi za jirani ya Uganda. Faida ya nne ya mradi huu, utasaidia kuwavuta wawekezaji wa kimataifa kwenye ukanda wetu. Kwa sababu kwa muda mrefu taswira ya bara la Afrika imekuwa sio nzuri. Limekuwa likihusishwa na masuala ya vita, njaa, kutokuwa na mazingira bora ya biashara na uwekezaji. Hivyo basi mradi huu mkubwa utakaogharimu dola za Marekani bilioni 3.5 na ambao utatekelezwa na kampuni ya Total na Sinuk utasaidia kuondosha taswira hiyo mbaya ambayo imejengeka kwa muda mrefu kuhusu bara la Afrika. Na mimi binafsi naamini baada ya mradi huu kukamilika, wawekezaji wengi wakubwa kutoka nje watakuja kuwekeza ndani ya Afrika Mashariki. Na napenda nitumie fursa hii kuishukuru kampuni ya Total ambayo inawekeza kwenye mradi huu. Imejenga kiwanda cha kuwekea plastiki mabomba pale Isojo Nzega. Kwa kiwanda kile nacho pia ni ajira upande wetu.
lakini pia ni mapato upande wetu. Ndugu zangu wa Tanzania na wageni wetu wa Uganda, kama nilivyosema awali, tumekutana hapa kushuhudia uwekaji wa saini wa mkataba uwenyeji kati ya Tanzania na kampuni ya ICOP ambao tayari tulishaona. Lakini kabla sijahitimisha, napenda nirudie kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Museveni kwa kuja kuungana nasi kwenye shughuli hii. Licha ya changamoto kubwa inayokabili dunia ya ugonjwa wa corona, Mheshimiwa Rais, asante sana. Asante sana. Nilikuwa nina wasiwasi, lakini leo umenithibitishia kwamba nyumbani ni nyumbani na huwezi kukosa nyumbani. Na inathibitisha pia dhamira yako ya dhati ya kutaka kuona mradi huu unatekelezwa na kukamilika. Na katika hilo, nitumie fursa hii kutoa wito kwa pande zote mbili kuhakikisha tunakamilisha majadiliano ya mikataba iliyobaki ili mradi huu uanze kutekelezwa na hatimaye ikifika mwaka 2025 inshallah mafuta yaanze kusafirishwa. Wananchi wetu wamesikia maneno haya kwa miaka mitano nyuma. Sasa tuache maneno, twende tukatekeleze. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, napenda niwahakikishie ndugu na rafiki zetu wa Uganda pamoja na wawekezaji kwa Tanzania tumedhamiria kutekeleza mradi huu. Na kwa bahati nzuri sisi tuna uzoefu wa kutekeleza miradi ya aina hii. Mwaka 1968 tushirikiana na Zambia tukajenga bomba la mafuta lenye urefu wa kilomita 1710 kutoka Dar es Salaam hadi Ndola. Na tumejenga pia bomba la kusafirisha gesi kutoka Songosongo na Mnazi Bay kusini mwa nchi yetu hadi Dar es Salaam. Na hivi karibuni tutaanza mradi wa kutoa hilo bomba kuelekea Mombasa, Kenya. Hivyo basi uamuzi wenu wa kuichagua Tanzania kupitisha bomba hili ulikuwa uamuzi sahihi na uamuzi wa busara. Baada ya kusema hayo, sasa ni muombe Mungu aibariki, abariki mradi wetu huu, lakini Mungu abariki uhusiano wetu kati ya Tanzania na Uganda. Mungu abariki makusudio yetu na mwelekeo wetu kama Mheshimiwa Rais alivyosema. Na wasalimu tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi ya bomba ikaendelee, na asanteni sana kwa kunisikiliza. Asante sana.